دعاء بعد يقول: الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. Sifa zote njema ni za Allah ambaye amenilisha chakula hichi na kuniruzuku pasi na uwezo wangu wala nguvu. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih ghayra makfiyin wala muwadda' wala mustaghnan anhu rabbana. Sifa zote njema ni za Allah, sifa nyingi zilizo nzuri zenye baraka ndani yake zisizoisha wala kuachwa, ewe Mola wetu.